sana. Kwa salama? Niko poa. Unaenda aje? Naenda Langata. Unaenda Langata? Tuna tunaendanga na sota. Sota. Mimi nimepanga 200. 200? Yeah. Kwa nini nalipanga? Nalipanga nikienda Langata nalipanga 200. Eh, si 300. Okay. Sasa si upande basi. Tachukua 200. Ndio tachukua 200. Tachukua. Sinigeuke tukifika huko. Ah, nitachukua hiyo 200. Lakini madamu, mimi naona sitakulipisha. You are very much beautiful. Yani nimekuangalia hivi, nimeona you are very much beautiful. Sitaki kukuaibisha. Wacha tufanye hivi. Umesema unaenda Langata, si ndio? Nenda Langata. Langata nitakufikisha. Paka ukitaka nikuingishe kwa geti nitakufikisha. Lakini sitakulipisha. Utanilipisha? Eh, sitakulipisha hata shilingi. Free. Kwa nini free? Yani nimekupenda, you look so beautiful, you look so yani so much loving. Yani naona kama wewe unipende hivi. Pana nitalipa. Yani nione kama umenipenda hivi, utanipenda kabisa. Yani nimeona upendo mbele yangu. So nataka unipeleke free. Na free of charge. Yani free. Paka nitakuongeza ingine. Hii nitakwambia ni sotato tunaenda naye. Wacha nikupatie hiyo sotato. Nitakupepa bure. Songa mbele nikupeleke basi. Songa mbele nikupeleke. Nishikilie hivi twende. Ah, nikushikilie tena. Hapana. Na kupeleka bure. Haya pana, staki bure. Sawa. Heshimu kazi yako. Shika hii pesa basi nishikilie. Nitalipa, niko na pesa. Sasa niko nayo. Madam. Tuende tafadhali. Niko na pesa, hapana. Yaani ile kitu nataka nikuonyeshe. Nataka nikuonyeshe vile yani uko beautiful. Najua niko beautiful. Aya, sasa ukiwa unachua uko beautiful, nataka nikuonyeshe vile mapenzi inaonekana. Ukipata mtu mwenyako handsome na mtu mwenyako beautiful, vile mtapendana. Yaani nimeona love mbele yangu. Tafadhali twende. Aya bana. Madam. Nielewi. Yaani vile mimi nakwambia. Mimi nalipa. Kama unataka pesa uniambie nishuke. Mimi ni yaani madam. Hapana. Hapana. Kwani unashuka? Tena unashuka kutoka kwa pikipiki na umepanda. Hey, what is this? Yani utangoja mtu kama mimi utachoka. Tafadhali.